Akiongea katika mtaa huo, Thoya amesema kuwa yeye kama kiongozi wa eneo hilo atahakikisha kuwa kila baada ya mwezi moja mtaa huo unapata taa ili kuona kuwa wao pia wanapata mwangaza kama wakazi wa mitaa mingine. Leo tumeweza kuja kabidhi watu wa Punda wakiongoza na mzee wao wa mtaa taa hizo. Na taa hizi nimesema ziwekwe katika barabara inayoingia kwa Punda mjini. Ninajua ziko sehemu nyingi ambazo zina upungufu wa taa ama wana giza. Lakini baada ya kuweka hizo taa kuelekea kwa Punda mjini, tutaingia katika zile sehemu zingine baadaye. Especially kila baada ya mwezi nafikiri tutakuwa tunapata taa ambazo tunaweka zile sehemu ambazo zina giza na hazijafika hii stima. Mimi nina hakika ndani ya miezi mitatu ijayo tatizo la mataa kwa Punda litakuwa haliko. Tutafikia vile vijiji vyetu. Aidha, wakazi hao wamemshukuru mwakilishi wao wakisema kuwa tangu waingie katika mtaa huo hawajawahi pata msaada wa aina hiyo, huku wakisema wametelekezwa kwa miaka mingi. Wamesema wao kama wakazi watahakikisha kuwa wanatunza na kulinda taa hizo kwa faida yao wenyewe. Kansela wetu wametuletea, japo ni kuchelewa, twashukuru. Waambua heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Hapo tunashukuru. Hayo mataa, kutoka nzaliwe, umri wangu sasa niko na 45. Sijaona taa wala kuangalia TV. TV ukitaka kuiona utoke niende kwa dadangu, labda ndo nitaona. Kwa hivyo napitwa na mengi. Sielewi kwa elekeaje. Wale walioko huko bara ambapo tulipozaliwa wanaona mambo mengi, wana TV, wana kila kitu. Hapa stima hamna. Tuko kama tuko wapi? Sielewi. Bara kwenye kuna stima. Mimi hapa sipaelewi. Kama kiongozi wa vijana, mimi nitasimamia kuwa kiongozi wa kwanza kuwa security ya hizi vitu hapa mtaani. Nitahakikisha hakuna chochote na hakuna kibaya, hakuna lolote kitaweza kufanya hivi vitu vikosekane hapa. Kwa upande wake, mzee wa mtaa huo John Omondi amesema kuwa yeyote atakayepatikana akiharibu taa hizo ama kukata nguzo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Ikiwa utapata kwamba umekata ule mlingoti ama umeharibu ama umepiga jiwe na ujulikane, ndugu yangu, dada yangu, hatutakuwa na imani na wewe. Ikiwa ni kwa boma yenu, hiyo boma itaenda. Hiyo boma tutaivunja. Manake hakuna faida tukupeleke polisi. Manake polisi pale ni kama waste of time. Wewe mwenyewe uende, manake ulikuwa utaki maendeleo pale mtaani. Ama ikiwa ulikuwa umetumwa na mwingine, manake tunajua nini ambacho kinachoendelea hata saa hii. Ikiwa ule atakutuma, jua amekudanganya. Ramadan Gala, Runinga Tawala, Mombasa.